Kuwa na makalio makubwa imekuwa ni mtindo muhimu sana kiasi kwamba wanawake wasio na makalio makubwa wamejikuta wakihangaika na hata kufanya upasuaji hatari ili kuongeza makalio, na wengi wameharibikiwa na hata kupoteza maisha. Lakini licha ya hayo yote, mbinu mbalimbali za kuongeza makalio bado zinatumika, ikiwemo vacuum therapy. Ni mchakato maalum unaotumia mashine hii ya kuvuta makalio na nyonyo na kuzifanya kuwa kubwa. Kwanza huanza kwa kupaka mafuta haya specially. Anaweza kuwa maybe muscles zake zimejikunja, so huwezi tu anza direct kumwekea cups. Lazima umassage kwanza, damu iflow vizuri. Na baadaye hutumia vikombe maalum kulingana na ukubwa wa makalio. Na kwa mujibu wa usika wakuu, hili litakuhitaji kuhudhuria vikao vinane kwa matokeo bora. Kuna mafuta iko na chemical natumia kila kitu ni natural. Kitu natumia tu ni hii mashini ya vacuum peke yake ndo inasaidia kuvuta hizo muscles. The more unataka ikuwe kubwa, the more utakuja sessions mingi. Mbali na mbinu zingine zinazoaminika kuleta madhara, baadhi ya wanawake wameamua kukumbatia mbinu hii. Hata huyo client wangu alikuwa anataka size kubwa kidogo kuliko yenye ako nayo, alafu alikuwa anataka ikuwe firm kwa sababu amenyonyesha, ana feel ni kama imesag kiasi. Sisi kwa sababu Mungu pia Kenya amekiumba, yes, lakini tunajaribu ile pia kidogo sisi pia tuslay. Tunasema kwenye mitandao ni kuoga na kurudi soko. So awataki matiti zao ziwe ama nyonyo zao zilale. Wanasema penye urembo ndipo penye ulimbo. Na nikifika kwamba baadhi ya wanaume upendelea sana wanawake ambao wamejaza nyuma. Ni hali ambayo imechangia ongezeko la wanawake wanaotaka kubadilisha maumbile yao. Nini hasa wasukuma wanawake wengi kugeukia mbinu hii? Actually si wote wanatakanga kuongeza matako. Kuna wale wasichana wako na shida za dimples, hizi hip dimples. Bwana hips, anataka hips. Mimi mwenyewe ndo nimeona kwa sababu mzee anapo mkitembea na mzee unamuona, naangalia kitembea, naangalia nageuka, naangalia sema wacha hata mimi pia nijaribu nione kama mimi pia nitakujaangaliwa sana kuliko hao wenye anaangalia. Ile ni macho, na macho haina pazia, unaona? Sasa kama mwanaume ni kutamani. Baadhi wanaamini kuwa lishe bora ni dawa mjarabu kwa ukuzaji wa viungo tofauti vya mwili bila kupitia njia za mkato. Kula tu chakula vizuri, na pia hata viazi ukula kiasi. Manake unaweza kula mafuta ikaongeza sana ukasikia unaenda operation. Kwa hivyo kula tu kiasi, ukae vizuri. Haileti confidence. Kwa sababu una natural body ambayo ushapewa, unaona? Aso ukiongeza makalio ina maana unamkashifu Mungu. Sikizi tushawajua, sikizi huwa tukiona ni hivyo tunahepa. Kitamani wacha waone, si hata wao mzee wangu pia naona, lakini pengine ni wao wenyewe pia. Wanaruhusiwa kuona, pia wafurahishe macho wao. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.